Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Hassan Dilunga HD. Hassan Dilunga HD. Utamweleza nini? Mchezaji ambaye shughuli za kiungo anafanya na hata shughuli za ufungaji pia anafanya. Anaipatia Simba bao la kuongoza dakika ya 6 ya mchezo. Hassan Dilunga HD. Cross ya Mohamed Hussein Shabalala. Angani captain nahodha katika mchezo wa siku ya hii leo kwa mguu wake wa kushoto. Anatokea Shaban Kado na upanchi mpira. Lakini anaukosa. Isa Rashid Baba Ubaya anashindwa kumaka Hassan Dilunga HD. Kwa mguu wake wa kulia. Ana control na anakomisha mpira wa vunyu na gonga nyavu za juu. Simba kahata kwake Hassan Dilunga anaingia katika eneo la hatari. Chris Mugalo anapenyeza kosi kule ndani kwa kichwa, Miraji Athmani Sheva Shevishenko. Kozi ya maji haifumbatiki. Kupotea njia wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi unateleza. Njia ya siku zote haina alama, njia ya mazoea haina alama. Ndicho unachoweza kukisema. Wa Simba wakiandika bao la pili katika mchezo wa siku ya hii leo. Ya Chris Kopa Kamucha cha Mushimba Mugalu inatua katika